Neno letu la mchana wa leo ni mapenzi ya Mungu sisi waaminio, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumeitanishwa na jina lake, tukatembee katika njia ya wokovu katika hali ya ukomavu. Tutembee katika hali ya ufunuo. Kwa sababu wakati tunatembea na ufunuo tumeingia katika ukomavu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu anatuwazia mazuri. Tutembee katika ukomavu. Nataka some andiko letu katika Wagalatia 4 mstari wa kwanza paka mstari wa 4. Wagalatia ni 4 mstari wa kwanza paka wa 4. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, igawa ni bwana wa yote, bali ushini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kwa kuamuliwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba ukaashirie ufunuo ili tukaweze kulifahamu. Roho Mtakatifu, tufunulie neno hili, na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Tuna mambo ambayo yametajwa pale. Tumeambiwa kwamba madamu mtoto ambaye ndiye mrithi, mtu ambaye ndiye mrithi wa mali ya baba yake agali mtoto, mali yake ambaye angerithi inasimamiwa na mawakili na watunzaji mpaka akomae, wakati ule ndio anapatiwa urithi wake. Ikiwa kuna kitu naelewa vizuri sana katika maisha ya mwanadamu ni urithi, inheritance. Because inheritance comes because of your parents who have worked for it. You didn't work for it. You are not there, but they work for it, but they give you because it is your right as the child of that family. Lakini tumeambia ya kwamba wakati ungari mtoto, ijapokuwa mali yote ni yako, hutaridhishwa, hutapata urithi. Mali yako inawekwa chini ya waangalizi na watunzaji. Wakati naangalia neno hili, najipima, nione kama nimefika mahali pa kurithi mali ya baba yangu. Mtoto kama huyu anakaa karibu na baba yake, ni binti ya baba yake. Na kwa hakika, chochote mali yote ambayo baba yake anaye, ni ya huyu mtoto na wengine. Na baba, kwa sababu ndiye amemzaa, atamridhisha huyu mtoto. Lakini wakati angali kiasi hiki, baba hawezi akamkabidhi urithi. Iwe ni title deed ya proti ya uchamba, iwe long book ya gari, mali yote au pesa ziliko katika bank, hawezi akaashiria, kwa sababu akiachiria kwa mtoto itakuwa ni uharibifu, atakuwa ameharibu mtoto wake. Kama vile nimepatiana mfano ule, naye Mungu Baba kituangalia akiwa mbinguni, huangalia ukomavu wetu katika hali ya kiroho, kusudi aachirie urithi kwetu tukaweze kujivijari na mali ambayo ni ya baba yetu ambaye ametupatia. Kuwa mtoto si kiasi hiki, ni kuwa mtoto katika maeneo ya kiroho. Na ndio nataka nielezee kuwa mtoto ni nini. Kuwa mtoto ni wakati ambao tumekataa kuomba na kusali, kufunga na kuomba. Kuwa mtoto ni kutozama katika maombi. Kuwa mtoto ni wakati tunasema kujeni maombi ya morning devotion, morning glory, asubuhi saa 11 na nusu paka sinachara na nusu.
Only 1 hour per day for the 5 days. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Unapumzika Saturday, Sunday unakuja church. Ukomavu, unaingia wakati, unaingia katika maombi. Kwa sababu ukiingia katika maombi, you are speaking to your God. Utoto ni nini? Kiongozi wa mkutano anasema, kuna mkutano wa ladies watabaki. Wewe unajua wewe ni mama, sio msichana, na unachukua begi yako, unaenda. Yule mtu hajakomaa. Hajatembea na ufunuo wa neno la Bwana. Unasikia wanarika wabaki, na wewe ni mwanarika, unajua hujaoleka, hujaoa, hata una mpango. Na unaenda, unatoka. Hii inamaanisha hapo kuna shida. There is a problem. Kwa sababu yule mtu hajakomaa. Kwa sababu mtu ambaye amekomaa kusikia na huelewa na hutii. Mtu ambaye amekomaa kusikia, huelewa na hutii. Na wakati unatii na unakaa na unasikia kile ambacho kilikuwa kinenwe na wazee au wanarika, hapo umekomaa. Na ni hatari sana. Abia jirani yako, ni hatari sana. Mtu kukosa kukomaa kwa sababu anakosa mambo mengi sana katika nyumba ya baba yake ambayo agerithi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajiuliza tena, mchungaji kama mimi, ikiwa nimekataa kukomaa, lakini sio mimi. Watu wajao ambao hawajakomaa ndio unasikia wanauza mchanga. Ile mchanga ni ya Mungu. Na ikiwa ndani ya proti ya Mungu ya mtu ni yake. Lakini it belongs to God. Na watu ambao hawajakomaa wanapanga laini wauzue mchanga. Kwani what type of a demon is this? Watu wanapanga laini wauzue mchanga au vifagio. Ati mtu wafagie demons, pepo. Hebu nipatie kifagio, Dada Stella. Kuna kifagio mahali. I want to demonstrate. Kuna kitu ingine inahitaji hata akili zetu ziwe zimeamka. Ambia jirani yako, kuna kitu akili zetu ziwe zimeamka. Imagine, ati unaenda, ati wanasemaga ni mganga, ni mchawi, si mganga. Ati unaambiwa, unapatiwa kifagio, na si ameunda amenunua tu kwa duka kama wewe. Hii si atukuunda, ni hizi tununua. Unaambiwa ndani ya nyumba yako, ati ufagie, pepo zitatoka. Ati ufagie. Nikuwa nauliza, zikitoka, unazipeleka wapi? Hebu tuseme nyumba yako ni ya rumuti kama tatu. Unazidikisha, pepo zinatoka, unaziweka wapi? Kwa mlango mahali utakanyanga. Ukitoka na ukingia, zinakugojea hapo. Ikiwa ni kweli, kifagio inatoanga. Kwa mtu ambaye ako na akili kabisa, kifagio hawezi toa. Lakini mtoto, atakibia kwa haraka na anunue. Na apee hizo pesa. Apee huyo mtu. Kwa sababu huyo sio mchungaji. Na anunue kifagio. Na aende afagie. Wale ambao wako kwao kabisa wamenunua mashamba, unatoa kila chafu kwa sababu sio pepo, si ni chafu. Unaweka hapo nje kwa kijichamba. Na hapo ndio unakuza vitu kama mboga na vitu vingine. Sasa pepo utakuza nazo nini? Mungu atusaidie. Ukomavu ni kitu ya maana sana. Kuna kanisa zingine ukienda unasikia ati mchungaji hawezi hubiri mpaka Mungu aongee. Na Mungu anaongea huku. Na sana sana inakuaga ni dada. Abia jirani yako, sana sana inakuaga ni dada. Unasikia huku chii. Ukisikia hizo sauti watu wote wananyamaza ati Mungu anaongea. Let me tell you, Mungu hata hahitaji kusitua watu. Akiongea hapa hakuna mtu utakuwa hapa, tutakuwa chini tumelala. Kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye ni Elohim. He is the Almighty God. Akiongea hakuna kitu kitakuwa kimesimama. Kwa sababu ya kukosa ukomavu, unaona mtu tunamwambia tumuombee hapa,
Na tusome Biblia, tumfundise hata yeye aamke usiku aombe, anataka aende mahali niombeeko. Niambie jirani yako anataka kwenda mahali niombeeko. Eh, mahali mchungaji atatoa hata koti, afanye hivi, atatoa viatu sijui nini. Kisirani, sarakasi, hiyo ndio anataka. Na ziko humu Nyeri. Watu wale ambao wajakoma, ndio naona anatoka kanisa hii, anaenda huku kufanyiwa sarakazi za kiroho. Anaenda kufanyiwa masarakazi ya kiroho. Hai! Mungu atusaidie tukomae. Bwana Yesu asifiwe. Bona mnaniangalia kama hamjai zikia. Kuna kanisa humu. Hata magari ya waidi. Wanakuja wanapaki magari. Si ya watu hapa, si washirika hapa. Kuna siku ambayo kuna kuja magari mingi sana katika hizo kanisa. Between the week. Inapanga laini. Na watu wanakaa huko. Wanaingia pale. Kuna watu huko. Wamejipanga hapo. Na wamekaria viti na meza. Na wanakufanya interview kwanza. Unataka mchungaji akufanyie nini? Imagine, wewe ni mtu ambaye anaufahamu, amekoma. Mchungaji hana uwezo wa kuponya, hana uwezo wa kukomboa. Ni Mungu anaachilia nguvu kupitia mchungaji kama chombo, ikiwa amejitakaza na uponyaji unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanadamu kama wewe, na mchungaji mwingine ni mwanadamu kama wewe. Kile tofauti ni moja tu, ameinuliwa na Mungu akapakwa mafuta, lakini asije akakalia kiti ambacho ni cha Mungu. Mnanielewa? Nilisikia hata watu wengine, hakuna kitu kingine inaweza fanyika hata kwa sababu nabii hajaongea. Na akisema nabii akisema watu watembee uchi, watu watatoa nguo. Kwa sababu ninaambia amesema. Nasema hivi kwa sababu naelewa. Kuna kanisa ilikuwa Amerikani. I have forgotten the name. Lakini aliyekuwa mwanzilishi na mchungaji alikuwa anaitwa Jones. Something Jones. Sijui Tom Jones. You can Google and get that. 600 people. Watu mia elfu. Elfu mia sita. 600,000. Walikufa. Walikunywa cyanide. Aliwaambia, we are taking the last supper. Tunafanya kuingia katika Holy Communion na sapa ya mwisho. Wakakula wakakunywa, alafu wakawapatia kitu inaitwa Holy Communion ya kikwao. Ilikuwa imewekwa cyanide. Watu wote wakafariki. Akaingia chupa yake na derewa wake na mke wake wakaenda. Ilikuwa kanisa imejengwa katikati ya msitu. Walikuwa wamenunua chapa kubwa sana. Na watu walikutiliwa baadaye wameoza. We also had another church here in Uganda. Sitaki kuitaja kwa sababu iko karibu sana hapa Uganda. Na watu wakawa hivyo. Serikali kafunga makanisa yote ya kiroho. Kwa sababu gani? Watu wamekataa kuomba, wamekataa kusoma Biblia. Hii Biblia haiwezi kubadilishwa. I bought this Bible in 1980. Kiswahili sanifu. Sasa wamebadilisha mara mingi sana. Hata yako hiyo katika rununu yako imebadilishwa. Atini updating. Ambia jirani yako atini updating. Lazima tuwe watu wakukosa kuchoka. Beba Biblia yako. Mimi kuangalia yangu kuna Biblia iko hapo. Lazima neno la Bwana liwe katika kila mahali. Bedroom, kitchen, living room, toilet, everywhere. My professor in college alikuwa na Biblia katika toilet. Akienda huku anasoma. Anakaa even 1 hour, hana shida, anasoma. Biblia inastahili kuwa kila mahali. Na diposa unaenda hata wale wanaenda garujingi ukichelewa, unakuta kuna Biblia. Unafikiria ni kwa nini? Si ujinga, usome. Sio kuja tu unarara tu bu, na hujui nani alilala hapo jana. Hujui ni mchawi gani alilala. Si usome, ufukuze mapepo, na ufanye ibada hapo. Bwana Yesu atusaidie. Kukomaa ni kitu ya maana sana. Nasema, wakati mtu angali mtoto, hawezi rithi kile ambacho ni chake. Mchungaji akiwa mtoto, hata rithi aombewe kerea mkono, watu wagonjwa wapone. By the way, sio kuombea, wekerea mkono, wagonjwa watafanya nini?